mtaji wa kuletea umeme. Wakati watu kulipisha subscribe bila kupuuzwa simama. Lakini wale watu wale wananchi ambao wanahitaji umeme kwa niaba yao majina ndio yako hapo. Lakini vile vile tutakuwa mnyume wa fadhila aliyeongea ni mheshimiwa diwani aliyempokea mimi. Tango itezo. Lakini wakati huo sisi mkati wa mapinduzi. Naye mwenyekiti wa chama wakata amchelewa kufika lakini namuona kwa mbali ndio amefika. Vema tumtambua uwepo wake. Ndio. Nashukuru. Uko wapi aje salimie. Mwenyekiti karibu salimie. Mimi nakubizi majini. Gombe kaskazini oye. Oye. Ndugu zangu, baada ya kupata maelezo kwa ufupi kutoka kwa mheshimiwa mbunge, naomba basi kwamba haya tuliyozungumza nadhani yamemfikia. Haya tuliyozungumza nadhani ametuahidi kwamba atahakikisha amelifanyia kazi ili lengo letu na madhumuni yetu yaweze kukamilika au kutekelezwa. Kwa kuwa ana muda mfupi, maana ana kikao kingine kama alivyozungumza, ameomba kwamba haya mengine kwanza, acha tuanze na hili kisha tekelezewa hili. Huyu bado ni wetu, tulimchagua si wenyewe. Tuko tayari kumuita tena kuweza kumweleza kero zingine ambazo zitakuwa ziko mbele yetu. Naomba nisipoteze muda. Nawashukuru sana kwa mawazo yenu. Nawashukuru sana kwa mawazo yenu. Na waombeni tunapoitana kwamba jamani njoni kuna jambo tukati zungu hapa moja tujitokeze kama tulivyojitokeza leo. Baada kuzungumza kwa mama bado wanao. Yule mwenyekiti wa IWT yuko wapi mama yule? Bado bado. Wakina mama unaona unasema bado? Bado. Na shule na shule na sekondari. Kila siku tunachanga michango shule za sekondari tu. Tunachanga majumbani, mtoto akifaulu akifika kule tena tunachanga tena kule. Hiyo nayo pia ni kero sisi walimu wanatupa. Walimu tunaomba mtutolee headmaster. Headmaster wetu atusai. Yaani atusai. Lakini nafikiri kikao cha kule shuleni kuna mambo ambayo lazima na mwenyekiti wa bodi yuko hapa. Kuna masuala ambayo nilikuwa kushughulikia. Kikao cha wazazi shule itezi kitaitishwa na shuleni pale. Lakini haya mwalimu, mabunge mwalimu wa shuleni, nafikiri mwenyekiti wa bodi anajua. Tumeshaanza kushughulikia na majibu sahihi tarehe 30 mwezi wa 4 sio mwenyekiti. Kwa hiyo hatuwezi kuleta majibu kwenu kabla sisi viongozi wa jeshi hatujakamilisha yale. Kule ni mengi kwa kweli. Leo wananchi, kwa hiyo tusivuruge mada. Mpe mada kwanza hii ambayo ni ya muhimu ya kwetu, lakini yale ambayo sisi tunaweza nayo tunafanya kwa pale. Tunapoona yametuzidi. Kwa mfano kama ile umeme, mimi divini kama diwani. Niliona hapana hapa kwangu nimeshafikia mwisho. Nahitaji nguvu ya kusonga mbele. Ndio maana nikamwita mbunge. Tunaelewana ndugu zangu? Sikuona maana mimi kuwa nimeshindwa nikanalo kwangu. Sio sahihi na sio tukataje wananchi wangu. Nimeshindwa kesho maana kama mimi ninakuwa nikiunganishi wenu. Mheshimiwa diwani, mbunge alisema atakupa majibu yako wapi? Mimi kazi yangu kwenda kwa wapi? Kwa mbunge. Mbunge anajibiwa kule, mbunge naomba sasa ujiongee na nani? Na wananchi wote wazungumza nao siku hii. Sawa ndugu zangu? Naomba nisema mama zangu, kweli mnakeleka, mnakerwa. Hata sisi baba na kina baba tunakuwa tunayaona hayo. Kwa hiyo naomba tu toa nafasi hiyo. Asante. Mheshimiwa ninaombi kwa kumsaidia mheshimiwa mbunge. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa mtaa wa Gombe Kaskazini, mheshimiwa mbunge. Kama anavyosema mheshimiwa diwani. Unajua mambo mazuri yani hayahitaji subira. Sisi na mheshimiwa diwani tulipoona ni tatizo. Tumemuita mpaka afisa elimu wa mkoa tumekaa naye pale shuleni. Tumeyaratibu. Kwa sababu leo huwezi kusema ondoka. Mheshimiwa mbunge wewe mwenyewe ni mtaalamu. Yule mtu anakuwa na nyaraka. Huwezi kusema ondoka ondoka. Sasa utakuwa umesema ondoka kwa lipi? Tunatakiwa tufanye taratibu, tumefanya taratibu. Tumekaa na afisa elimu mkoa, afisa elimu jiji kujua matatizo alionayo huyo mnayemuongelea. Kwa hiyo tunaombeeni hebu wejeeni kidogo kama alivyosema mheshimiwa mbunge. Kile jambo litakuwa na majibu yake. Kwa hiyo na sisi lazima tuanze ngazi kwa ngazi kama lilivyoanza hili la umeme. Huwezi kusema leo ondoka.
sijui mheshimiwa ndio taratibu. Hebu tusaidie leo na uzoefu. Sio taratibu. Kwa hiyo na sisi tulitumia taratibu zetu za busara. Nafikiri hata mtendaji yupo za kimsingi zenye mafanikio nafikiri mtapata matunda mazuri. Asanteni kwa kusikiliza. Nadhani wa mama mheshimiwa Mlozi pale ameweza kuelezea hali halisi kwamba kitu kizuri nitakuwa uvute subira. Baada ya kuzungumza hayo machache basi kwa niaba ya mtaa wa Gombe Kaskazini, ndugu mheshimiwa mbunge, naomba nikupongeze, nikushukuru kuitikia wito kwamba kweli wananchi wa Gombe Kaskazini wana kilio kama hiki. Lakini umeona si vyema tukayazungumzia ofisini. Ukasema ngoja nifike kwa walengwa niweze kuongea nao, nisikie mimi mwenyewe kero yao ni nini. Nadhani kero yao umeisikia. Tunachoomba, tunakuombea kila laheri ili uweze kutekelezea hili ambalo limezungumzwa na wananchi. Baada ya kuzungumza hayo machache, naomba nitafute rasmi kama mkutano huu nimeufunga. Nawatakia kila laheri. Asanteni. Amen.